Astabili fatu wanzani ruhambe nuko namba ika wajibu ni mashodi hatu wabirili harumwele abitaliano ndoni waje waenshi nuko namba inamna isitiasio ivuma uhusu ya mganga wakolera harumwa iliswala mwali inamna renga cheru husu na mwali jala mlejele ritauza rijerenge wakati ya uka rijerimoneshe ni banda Rizien shiu kakula usiku rahima ukanamba harma umji mtukufu wa Nondoni mganga wa kolera ngirimo chero kabisa kabisa marange chenyuo ana kakula usiku wanadamu wa rengo wao na ushukizwa kula usiku waosha wanadamu wa rengo wao na ushukizwa ritauza nyuma shodi hatu jando premier de kokotinga mwanzo info asimsembeni komor dunia news sibda donor ali abdum kubwa rije rienshi izi situation zero kana mba ivumao harmo jela mlejele yede mana leo rajitamuka rije rieshi zinongo zino harmo mji mtukufu Nondoni Mustafa assalamu alaikum baru kamba no bano eh ya basta kama kashiza c'est bon Girenshi ustambuzino kakula usiku za husu kolera yede mana ratauza ni mashwari hatu rije rienshi zevel mazino banda rije paro harma mji mtukufu Nondoni nasi ngiritauza para ishofera karamba kakula usiku afanyao hazi harma uwadeono mese Mustafa assalamu alaikum siku leo rijuo karamba wade ishofera kakula usiku subu wana parenbanu haula wa ni mashiwa au Nondoni hawenda fomboni eba usiku wa leo sabu isitesu kaisi nziro jana mbuse ngezi nziro na nazabu jana tena mana yani wadi kawasikira manadamu kawasikira ilo mungu kuwadi latambu siru lungu angilieta mirabali latambu siru lungu waroa esiki leo shilu ufani misafara nga misafara mingi ngabiwa shuka fomboni mbwa subi ingira hata shuka sede shuka ubini nyangu mazafa ya tuku zahari afunga turu nga biko msa turu moja shuki inawasa nyo karusi juwa ukuhari ulo baksubuwa kakuna vila Dawa mwilamba wewe situasio yifungu wa mana kakula usiku nukona kushuka fumboni ya mwewe mwilamba Asana mwamara ngena na fungu wamba Wile ushasi wa shika mshuki nga nguwa para Apo rebingi nyingi taa Yo sita o saba Oye sisi voyaji par journe Aina kula voyaji wa mwenge na ndu sita o saba Apo karabinga u karapara suku karapara wawa wawa tana Banda ode shofira wakana mba wingai ambulansi kakula usiku Wasiendini ujoe siya wakazi huso ni wakomori wajipara wa mwali Ndaro amila da dongo renga mmaji. Mbakumu. Wa dongo rota tuna djabeli, onto ahinwa na useni henu. Ndilewa. Ngalai wana tasisizi kubi. Biata wasa usimazifra ningeri sufara wakini. Mana karsi kuha. Nzana kuziki. Ya menyawa zinzinzi. Wala wakasi kiruwa ilo longo bina wadi. Ndilewa. Dongo waluwa kukurunga tamba. Paka ni kamba sufara ya ilo mbali ule kubali. Ndilewa. Ndilewa. Tangia hule, tukangia. Ritauza, risane, rimoneshe ni. Ha? Ritauza, rimoneshe ni, inamna, isutiasyo. Ritauza, rimoneshe ni, inamna, izihazi kanamba. Zifangishi yao husu, ya mganga, wai kolera. Limbushirioni bahati njema ya heri na baraka raburiji para harma isantri ya Nondoni bahati njema dari mbushuri ya wanina wakati mwema wa heri na baraka wensi wanukawa mujipa rao di ama ina usalama dari mwenti zao ni malon hanyu na mbushuri ya wanitumu njema ya heri na baraka
wakazi wa Komori rihifadhi uru no watu dwasuka rekewandu kakula wakati dongose mihono kakula wakati risane rinkontrole wana watu ringalie maji kwamba riano na ordonge ya rohote heka na mora hiana haumta wa mganga kole rama na ngomjua mba kole rayo ngere yere ngao chero kabisa kabisa yori konse juka mba arjohudu neni suti wakazi kana mba leo rienshiu leo hifadhi unono watu na uhifadhi unono watu na uhifadhi unono watu duwa suka mba ardongo ose mihono wa shakufuwa ikaisa deja mrangi hatu ni alawa hose mhono na ikaisa deja mrungi yao kontrole isha ulashahe ashi yao ima juu yao yao nao ya kontrole yari ukamba arjushinda rihifadhi unono watu rihifadhi na wasaya rarengezi hadhari zoka madoktora warone sazo waja u rivane izimezuri zatu kamba arabolo wazo nedi ukamba ardongo ose mihono nadi kakula wakati ardongo ose mihono mrahingi atone alawa hose mhono kula nungofanya hose mhono imaji kama rongi ya rohote rahia kontrole isha hulari yao rongo shkontrole izo pia di rjoshinda rihifadhi rijifadhi wasi rihifadhi na wasaya yode mana nyimashwadi hatu jado premiera diko kote nga mwanzo mfo wa semsembe niko mordu ya nyuzu ratauza rimuoneshe ni inamna isutiasyo kwa namba evu mao na wasi kakula wakati rachodongo sana rahibiriri ya zianzino ile rongo mwoneshiani wa jama pia salamu zangu pamoja na taveli nyambushirio ni bahati njema ya khairi na baraka onsi ya tru onduko mkordunga na watuja wardunge bahati njema ya khairi na baraka wanoyensi kanamba mujiparao.